Ya nambari inakaa kitu inakaa hivi. Inakaa hivyo, kuna sufuri, moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, kumi, kumi na moja, kumi na mbili. Haya, tukiuliza tuongeza tutumie namba hii laini kuongeza. Tuseme tuko na moja. Tumeambiwa tuongeze nne. Tutafanya nini? Moja iko wapi? Moja kwanza iko hapa. Moja, wacha tumeambiwa tuongeze nne. Tutafanya nini? Tutafanya hivi. Tutaenda mara moja. Moja, mbili, tatu, nne. Moja, mbili, tatu, nne. Tumefikia tano. Na kwa hesabu tukiongeza moja au hisabati na nne, tuhesabu zote pamoja, moja, mbili, tatu, nne, tano. Kwa hivyo jibu, unaona? Haya, acha tutumie, tufanye swali ingine. Swali la pili, kuna mbili. Mbili, ongeza moja. Swali la tatu, tatu, ongeza moja. Swali la nne, saba, ongeza tatu. Swali la tano, nne, ongeza nne. Swali la sita, mbili, ongeza tano. Haya, hapo kwa swali la pili, tutatumia rangi tofauti. Tutaenda kwa mbili. Tunatafuta jibu ya hapo. Mbili kwa wapi? Kwa hapa. Hii mbili, tukiongeza mara moja, tukizunguka mara moja, nafika hapo. Inakuwa tatu. Tunaenda tu mara moja, na inakuwa ni tatu. Mbili, tukiongeza moja, tukisabu zote pamoja, itakuwa moja, mbili, tatu. Haya. Hapa tunafaa kuangalia tatu. Tatu ongeza moja ni nne. Jibu ni nne. Haya, pia inafuatia hiyo mfumo. Twende kwa saba. Saba iko hapa. Saba tuongeze moja, mbili, tatu. Moja, mbili, tatu. Haya, tumepata aje? Tutapata nini? Tumepata kumi. Jibu ni kumi. Tukiwa na saba na tatu, tutapata kumi. Nne iko wapi? Nne iko hapa. Nne tukiongeza moja, mbili, tatu, nne. Tutaongeza moja, mbili, tatu, nne. Tapata nini? Tapata nane. Haya, turudi tena kwa mbili. Tutatumia rangi gani? Tumie rangi. Mbili kwa hapa, kwa laini. Mbili tunaambiwa tutumie. Tuongeze tano. Si tunaongeza tano. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Tumefika kwa gani? Saba. Kwa hivyo, mbili ongeza tano ni moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Ni hilo jibu. Haya. Hapa kuna tuchora laini tana. Kuna sufuri, kuna moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, kumi, kumi na moja, kumi na mbili. Hapa wanauliza
Hizo swali tatu. Sita ongeza sita. Unaweza tano ongeza nne na tatu ongeza tatu. Aya, sita iko hapa. Sita, tukiongeza sita, acha tuongeze mara sita. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita. Nakuwa ni kumi na mbili. Aya, tano, tano ongeza nne inakuwa ni moja, mbili, tatu, nne. Moja, mbili, tatu, nne. Inafikia nambari tisa. Tatu iko hapa, ongeza tatu. Moja, mbili, tatu. Moja, mbili, tatu. Jibu ni sita. Ah, ni imeisha hapo. Ah, Baraka, Baraka ako na mandizi, mandizi mbili. Furaha ako na mandizi nne. Wako na mandizi ngapi kwa jumla? Hapa kuna moja, chore laini, moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Tumeambia Baraka kuna mandizi mbili, Furaha kuna mandizi nne, lakini tutaanza na mandizi mbili. Kwa hivyo tutaenda hapa, moja, mbili, tatu, nne, na tumefikia kwa sita. Kwa hivyo kwa jumla wako na mandizi sita, na hiyo inafanywa hivyo. Na leseni imeisha hapo, asanteni.